Leo, tunavuka mipaka mpaka nchini Tanzania. Tuingie katika muziki na sanaa. Tumchukue mrembo, binti mzuri, binti ambaye anajulikana kwa kutengeneza mabonge ya singles. Na pia, ukimtaja kuna asiyemjua. Unamjua ni nani? Ni mwanamuziki bora East Africa wa nyimbo za secular. Sio mwingine, bali ni Nandy. Leo, nataka uifahamu safari ya kimziki ya binti Kivuruge, aka Nandy. Panya, hivi Nandy kazaliwa lini? Wapi? Na kweli jina lake halisi ni nani? Hivyo basi, kaa mkao wa panya, kulwa na paka. Nandy amezaliwa tarehe 9 Novemba mnamo mwaka wa 1992 na ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo za secular kutoka nchini Tanzania. Mwaka wa 2017 na 2017 alishinda tuzo ya All Africa Music Awards katika kundi la wasanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki. Ningependa pia ujue maisha ya awali ya Nandy. Nandy alizaliwa Moshi, Tanzania, na Bi Mary Charles, fundi kushona, na Mzee Charles Mfinanga, ambaye ni fundi mekanika. Jina la Nandy ni kifupi cha jina lake halisi Nandera. Nandy alianza kutumbuiza akiwa na umri mdogo kabisa, akiwa na miaka 5. Alikuwa mwanachama hai na wakwaya ya mafunzo ya Jumapili Kanisa liitwalo KKKT huko Moshi. Nandy pia alimaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mawenzi, baadaye kajiunga na Lomwe High School ambako huko ndiko alikuwa mwanakwaya mkuu katika shule hiyo. Baada ya kumaliza elimu ya juu, alijiunga na chuo cha biashara CBE, Dar es Salaam, Tanzania. Nandy, kazi yake ilianza kujulikana baada ya rafiki yake kumtambulisha kwa Ruge Mutahaba, afisa mtendaji mkuu wa Tanzania House of Talent, THT. Hapo ndipo alipokutana na Emma the Boy, ambaye ndiye aliyokuja kumtayarishia kibao chake maarufu cha Nagusa Gusa. Wimbo ulikuja kutamba mno wiki tu tangu kutolewa kwake. Mwanzoni mwa mwaka wa 2016, alishiriki kwenye mashindano ya kuimba yaliyoandaliwa na Tekno. Shindano lilishirikisha washiriki kutoka nchi kibao za Afrika, na kipindi cha finali kilichofanyika huko Lagos, Nigeria, Nandy aliibuka kama mshindi wa pili. Shindano hili lilimkuza kimuziki, hasa katika swala zima la utumbuizaji jukwani. Aliweza kupata pia maarifa ya muhimu kutoka kwa makungwi wa muziki kama vile akina ML Abaga, Yemi Alade na Bieno Sauti Soul kutoka nchini Kenya. Mnamo mwaka wa 2017, Nandy aliweza kutoa kibao chake kikali kilichokwenda kwa jina la Wande, ambacho kilisukuma kazi yake na hatimaye kumpa nafasi kadhaa zilizomfanya hadi kushiriki kwenye Cox Studio Africa 2017, na mwaka huo huo akaja kuchaguliwa kwenye tuzo la All Africa Music Awards katika kundi la wanamuziki bora wa kike kutoka Afrika Mashariki na kuibuka mshindi. Nandy pia kwa sasa anaonekana kuwa anatamba sana. Amefanya pia kolabo na mwanamuziki mkubwa kutoka Kongo ambaye anajulikana kama Koffi Olomide, ambaye wimbo huo una takriban views milioni 4 kwenye mfumo wa YouTube. Nandy pia hivi sasa ameweza kutoa albamu yake yenye nyimbo 4. Je, umeitazama? Basi hakikisha umesubscribe kwenye official page yake ya YouTube inayojulikana kama Nandy the African Princess, na uwe wa kwanza kupata muziki mkali unaotoka kutoka kwa dada huyu. Je, una yepi kutoka kwa dada huyu ambaye ungetaka, yani ulize swali kumhusu, au una yepi ambayo unaweza kumwambia ili kumsaidia songe mbele?